Hapa masala wajua ni mawili. Yeye ameuliza swala ni moja, lakini masala mimi nitayabuni ni mawili. Wewe umekwenda sehemu. Wewe mimi natoka hapa Mombasa, tumeona jana tumeona mwezi wa Idi. Lakini mimi nikasafiri nikaenda zangu sehemu, wao bado kwao ni Je, mimi nikifika kule nina haki ya kufanya mambo ya kiidi? La kwanza. Pili, nina haki ya kufanyishwa kufanyiwa mambo ya kuwa mimi sikufunga? Kuna tofauti ya kitu kimoja. Mimi nimetoka huku kwenye Ramadhani, lakini kwetu ni Idi. Manake natoka kwenye Ramadhani nimeingia kwenye Idi. Chati tufahamu, kabla haijaingia Ramadhani watu walikuwa wakifanya nini? Eh? Kabla haijaingia Ramadhani watu walikifanya nini? Toa sauti usiogope jamani, hapa tuko darasani tu. Wakila, asanta. Kabla ya kuingia Ramadhani watu walikuwa wakifanya nini? Wakila. Kwa hiyo asli watu ni kufanya nini? Kula. Mimi nimesafiri nimekwenda mahala. Sisi hatujaona mwezi. Kifika kule, ah, sisi tunaona jana mwezi. Wao wafanya nini? Wafunga. Mimi nimetoka kwetu baada ya Ramadhani haija nini? Mimi naruhusiwa kuendelea. Kwa sababu asli kabla ya Ramadhani ni kufanya nini? Ni kula. Mimi nimetoka huku nimekula. Umenifahamu? Asli baada ya Ramadhani nini? Asli kabla ya anakuuliza kwa lugha utakao. Asli kabla ya Idi watu kufanya nini? Kabla ya Idi, Idi ya mfungo kwanza. Kabla ya Idi watu kufanya nini? Mbona wengine hawajui? Wewe kabla ya Idi alikuwa umefanya nini? Aon sawa sawa na hiyo Idi pia. Pangine kabla ya Idi na Idi kwako sawa sawa. Yaweza kama alikuwa siku zote ujilia? Kuna tofauti gani sasa? Ile Idi maana yake tunaposema Idi tunamaanisha leo ni siku ya kufanya nini? Lau mtu akasema Idi na, lakini ninafunga, kuna Idi hiyo? Idi maana yake, maana ya Idi maana yake mimi sija, na maana mimi sijafunga kwamba jana nilikuwa nime. Tumekubaliana hapa? Sasa ukienda mahala watu wao bado si Idi, wewe kwako ni Idi, yatakiwa na wewe ujizuilie, kwa sababu asli ilikuwa na wewe. Lao siku tofautiana hiyo tofauti mlionao na wewe ungekuwa kwenye nini? Sijui umenifahamu. Sijakwambia usile, lakini huna haki ya kutaka upewe chakula. Kama leo jamani, mimi nifahamieni vizuri, maelezo kabla ya Ramadhani sio maelezo baada. Wewe ukisema mimi nakubali mwezi umeonekana, ni wewe umekubali, lakini asli kabla ya Ramadhani sisi ni kula. Ni wewe umejilisha, bado kuna tofauti. Kwa hiyo ya kuheshimiwa ni kula. Wewe angalia mtu kufunga ikiwa kuna historia tu, wengine wasema umeonekana, wengine wasema haujaonekana, ni madhambi kufunga. Kwa sababu gani? Usivunje ile kaida. Ilikuwa kaida watu ni kufanya nini? Jamani, ni mko na mimi? Mkinijibu ndo nitaelewa mko na mimi. Sisi leo ni Shaabani 29. Leo ni Shaabani 29. Kawaida watu wafanye nini? Waangalie. Lakini kabla hatujamwangalia mwezi, asubuhi tumefanya nini? Mchana tumefanya nini? Sasa tukiangalia mwezi, kukatoka romance. Wajua romance? Romance ni habari ambayo haina uhakika. Nasikia unaonekana, nasikia umeonekana, alouona, nasikia kuna jamaa jamaa. Waswahili kwambia jamaa nani? Jamaa nani? Mayondra. Sasa kama Mayondra ufunga, na wewe kafunge. Mimi siko kuielezea Ramadhani ilivyoingia. Mimi naelezea kitu nini in general. Sijahukumu kwamba kuna kama ilitokea hiyo, mimi siyajui. Mimi nakupa masala ya kifikihi.
Yani stories iliyoko mjini, nasikia unaonekana. Kila mtu nasikia, lakini alouona hajulikani. Hii sasa yaitwa ni yaumu shaki. Yaumu shaki haitwi ni siku ya kupambaukia 30. Lazima kuwe kuna romance yaenezwa kuwa mwezi umefanya nini? Siku kama hii ukifunga ni madhambi. Wewe umefunga na madhambi wa? Pata. Kwa sababu gani? Ushahidi wa kuwa mwezi umeonekana bado hauja thubutu. Na tuelewe, leo mtu sangine za kaja kakwambia mahala fulani wametangaza umeonekana. Nani alotangaza? TV. TV haifai kutangaza kama TV. Tuataka tujue kwenye le TV tutanasibisha alotangaza ni nani, ametegemezewa nani. Mtu atakwambia walotangaza ni hayatul amri bil marufi wa nahi anil munkar. Walotangaza ni chama cha kuamrisha mema na kukataza na mabaya. Hicho chama cha amrisha kweli au cha kataza? Mimi na klipu nitakuonesha, lakini wengi hawajui Kiarabu. Aulizwa msimamiaji wa chama cha kuamrisha mema na maovu, kwa nini mwasema tusikataze watu kufanya kuuza mahoteli mtano wa Ramadhani? Tusikataze watu kwenda mabichi Ramadhani. Atakaye kwenda misikitini ende, atakaye kwenda bichi nende. Msikoseshe watu uhuru wao. Suala aloulizwa ni moja tu. Kwa nini mwakataza watu kuuza drugs? Sikia hili swala, pengine utaliona la kijinga, lakini jamaa atakumkota akamwambia kwa sababu ya drugs ina madhara. Akamuuliza madhara ya duniani na akhira mabovu ni yapi? Yaani kumkataza mtu madhara ya akhira na kumkataza mtu madhara ya duniani, ipi muhimu kwa mwenye dini? Yaani wewe umwambie mwanao, mwanangu mambo kuvuta bangi, kuvuta unga usivute, lakini umwambie kama atakusetwa, setwa. Aloelewa? Wallahi. Yaki kuna watu namna hiyo? Shauri yako. Takuwa hanifi, shauri yako. Hainihusu mimi. Sasa madhara mabaya haswa ni yapi? Madhara yatakayo kukudhuru. Yaani ngojea. Teja huvuta bangi lakini mwenye khamsa salawati. Huyu hufanya uhanithi. Mbaya ni upi, anayefanya madhara duniani au madhara ya akhira? Madhara ya akhira. Wajua alisema nini? Akasema sisi hatuwezi kuhukumu watu kuhusu akhira, sisi duniani tu. Sasa hicho ni chama cha kuamrisha mema na maovu. Sasa chama kama hichi kimekutangazia mwezi kweli, wewe utakiamini hichi chama? Mimi siko sikiamini, kiamini, lakini niko katika kuelezea wewe ujue waamini chama gani. Wajua wateni, niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, nyinyi pengine wengine, angalia daktari mzuri sana. Daktari, tunajua sisi maana daktari nani? Daktari wa moyo, daktari wa figo, daktari wa akili, daktari, lakini mlevi kama yeye hakuna. Lakini akija hospitali yuko sawa. Utakwenda kwake kutibiwa huende? Utaenda kwa sababu ule ulevi wake mimi hainihusu. Muhimu akija hospitali yuko sawa. Hakuna tatizo. Makenika hunwa shizi tembo, yani hunwa tembo likamshika kitwa na miguu. Si kitwa tu namna hii, na miguu pia ikawa. Lakini una gari yako mbaya, akija kazini yuko sawa, utampelekea gari umpelekee? Nijibuni. Utalempelekea. Kwa nini? Kwa sababu ule ulevi hauingiani na masala ya kazi. Madamu wakati wa kazini hana ulevi na nyanja zote. Mtu akiwa na tabia mbaya be haikudhuru, bora wakati wa ile kazi, ila nyanja moja, dini. Mwambie huu shekhe, lakini shekhe kama hili hakuna shekhe livuta ubangi kama hili. Hutamtaki tena shekhe, kweli si kweli? Hakuna hizi tabia mbaya zote haziafekti kama kwa kiongozi wa dini. Kiongozi wa dini atakiwa aonekane mstari wa mbele katika nini? Maadili. Sema mimi kitoka hapa jamani, mtanisamee mimi bwana,
Msinione hivi usio kaniona mimi nimevuta bangi na navuta bangi pale lakini ukija msikitini naja fresh. Ah? Tambia tukutaki. Eh, si muhimu ni watole darasa tu. Eh, kumbe zile darasa zake yule akija huwa ameshazitia. Haikubaliki. Dini peke yake watakiwa wewe onekane. Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna hakikisha huja wakataza kitu watu wewe uwe mstari wa mbele hakikisha huja waamrisha watu wewe uwe Abdullah bin Umar aliambiwa tunataka uzungumzie umuhimu wa kuwata watu mahuri akatukua mwezi baada ya mwezi akazungumza akamwambia wajazungumza sasa asema nilikuwa nachanga pesa mwanzo ninunue mtumwa na mimi nikizungumza niseme mimi na mimi nimeanza ona aogopa asiseme jambo yeye mwenyewe hajalifanya jana nilikuwa kwenye juzi nilikuwa Dar es Salaam kwenye masala kuzungumzia umuhimu wa Qur'ani na malezi baadaye mara nimewekwa front line baadaye mara sisi tumealikwa ni hayo mara usikia hapa tutaanza mchango na mwanzo tutaanza kwenye high table toba ilahi mimi sina hata dururu mfukoni tena Wajua tena wa Tanzania. Atapewa mikrofoni moja baada moja aseme wewe utachangia ngapi? Wale loka nao matajiri huko mmekaa tajiri jamaa unaambia huu tajiri huyu na huu tajiri si wajui? Na nianze wapi? Sasa mmepewa mikrofoni na mimi sasa nataka nitaje. Nikasema jamanini. Mimi naomba mchango wangu uwe ni kuhimiza kwa sababu sikujipanga wala siwezi kuambia mimi nitaleta. Sasa sina neten Tuaitao siya nacho, sina ataka kwenye mpesa ngane. Ilikuwa kipindi kwangu kizito sana. Na tamani ardhi ipasuke. Na tuko on media. Nikawambia mimi mchango wangu naomba muukubali uwe ni hunu. Jamanini, hatuichangii hii ni jamiia. Yani hatuichangii hichi chuo, tuajichangia sisi wenyewe. Lakini, Mungu kwa kutupendekezea, akwambia Mungu mandha alladhi yukuridhu allaha. Nani atamkiri atamkopesha Mungu? Hela Mungu ataka kukopeshwa? Wewe ushasikia benki tu ikasema tukopesheni? Lakini benki sema ukinikopesha nitakulipa zaidi. He benki ndio itoa senti? Sasa hii ni mfano wa mdogo. Hizi senti za swap mwenye atupao nani? Allah. Wewe amini napewa na Kenya. Allah. Ndio mwenyewe za Kenya za wapi ni Allah. Lakini Mungu akwambia ni hani kukopesha na mimi. Ah? Kwa nini kukopesha? Ah, hunikopeshi mimi lakini mimi nakutumilia lugha kwamba kaa ujione, ujifakhiri. Mimi pia Mungu ninamkopesha. Si ndio watu wengine wanasema mimi naikopesha. Basi wengine utasikia mtu tajiri usifie waambia tajiri leo ikopesha serikali au sio? Na serikali kikutaka hizo senti zako wakakufanyia ujanja kwambia wewe umezitukua. Sitowaona leo kuna watu mmoja Serikali iliyopita walikuwa wakizatiti wakijigamba leo wamekuwa pende kwa kotini moja baada moja. Ingawa pende kwa kotini wapate kuzitoa katiti, halasi kisha utasikia kesi yao imetupwa. Eti kisha ilikuwa computer error. Alo jepa 10,000 huonekana, alo jepa milioni 10 hata azionekani mpaka yeye uchunguzwa. Akhi Kenya na wengine tupenda kutazana share. Hela milioni 10 uchunguzwa. Lakini alhasil Mungu ajipendekeza kwetu sisi. Akwambia nikopesha na mimi. Kisha akakwambia elewa ma'indakum yanfal. Ukibaki nacho wewe kitamalizika. Hakitokufaa lakini wa ma'indallahi ukiniletea mimi nitakuhifadhia. Sasa jamani ni tujue tukitoa tumwekea Mungu atuhifadhie. Hutaki wewe kuweka kwenye benki hiyo? Naomba huu uwe mchango wangu mume ukubali. Alhamdulillah wakaukubali. Lakini ningetoka sijui ningetoka vipi. Sasa tuzungumza nini? Ha? Zungumza. Huyu swala mimi nilikuwa kizungumzia nini? Mesha sahau. Mekwenda mbali. Ehe. Sasa swala la mzee ni masala ya mtu amekuja mimi nilikuwa nikizungumzia habari ya kuingia Ramadhani na kutoka Ramadhani. Idi asili sisi tulikuwa kwenye kufunga. Kwa hiyo hatufai mtu kula mpaka tuwe na uhakika wa kuacha
kufunga. Sijui mmenifahamu hapa? Lazima ule uhakika wa kuacha kufunga ndio tuwe nao. Sasa wewe umekuja kutoka Saudia, umekuja kutoka Dubai. Idi kule, lakini sisi kumwezi hatujauona. Sharia ya kwambia, kama alikuwa hujatimiza 30, timiza. Ah, lakini alikuwa mmekula, usiendelee. Kuheshimu kwamba wakati ni wa wakati ni wa wakati ni wa kufunga si wakula. Wakati al aslu baka umaka makana alayhi, asli ni kubakia kile kitu kilioko. Haifai kusema sasa ni alasiri mpaka tuhakikisha dhuhuri imefanya nini. Asli ni kubakia dhuhuri mpaka tuwe na uhakika kwamba sasa dhuhuri hakuna tena. Kweli si kweli? Ha? Na ndio asli muislamu ni kumbakishe muislamu mpaka awe no way. Kiki kuna watu jambo kidogo kufanya, hey, mushrik, hey, kafiri, yahi. Afadhali ule kafiri, umuseme yeye ni muislamu, haina neno. Ah, wanesha mashallah ule muislimu bwana, mambo yafanyao. Sasa, wewe umekwenda yumi sitaki mfanono. Wewe umekwenda mahala, watoka mahala, umekuja, mikwetu ni idi. Itabidi, mke wangu mimi utanipikia, bwana pikie biriani, kwanza swala. Je, yafaa kumpikia aso, ambaye hakufunga? Ambaye hakufunga. Kuna Kiswahili nifahamu ni vizuri. Kuna ambaye hafungi. Mtu ana maradhi ya sukari, hawezi kufunga. Huyu masala mbali. Huyu ni masala? Mtu ana mimba, hawezi kufunga. Mtu anyonyesha, hawezi? Mtu ni mgonjwa, hawezi? Mtu hakufunga tu. Ima si muislamu, ima asema tu kwamba mimi sisi kwetu mwezi tumeshauona mimi sifungi. Yafaa kumpikia asli sisi kwa chukua madhabu mshafi ufai kumpikia. Ufai kumpikia bosi wako. Sasa mimi ni mpishi wa rais. Rais si muislamu. Ramadhani bosi mimi nitachukua livu. Kwa nini kwa upe sifai mimi kukupikia wewe? Kwa nini mimi muislamu? Wewe si muislamu. Si lazima ufunge. Lakini mimi sifai kukulisha wewe mchana. Sijui umenifahamu? Mwingine atakuja lakini sasa ndo riziki yangu niipatao. Kwani Mungu alikwambia huwezi kupata ila hapo? Sasa wewe kama ngoja, ina maana mtu kama huuza unga, huuza zitu ziovu asitubie. Kwa sababu gani ndo riziki yake? Wewe ulikuwa huko kabla hujasilimu, kazi yako kukata watu shingo. Wewe maana kukata watu shingo? Jambazi, tukwambie sasa endelea ndo riziki yako? Umetubia tubia. Sasa riziki Mungu atakubadilishia kama unavyobadilisha dini. Sasa Mungu alipotuambia tutubie, sio neno lakini ndo mahala mpata riziki. La. Sasa mume amekuja, yeye ataka kula. Nipikie mwambie la. Nenda kazengee mama ntilia ule huko. Mimi sikupikii. Haifai kumakinisha asiofaa kula. Jamani ni Kiswahili kizuri nimesema. Nimesema mgonjwa afaa kufanya nini? Kula. Mgonjwa afaa. Mwenye mimba na anayenyonyesha afa. Mtu mzima asiweza tena kufunga afa. Msafiri afa. Lakini wewe umekuja hapa ndio kwako, hufai kula. Hufai kula. Maadamu hufai kula, na mimi sifai kukufanyia nini? Kukupikia. Wewe si muislamu, wewe si muislamu, lakini hufai kula mtana Ramadhani pia. So Mwenyezi Mungu atawaambia wale ambao kwamba hawakusilimu siku kwa kitu ya motoni, wataulizwa ma salakakum, watajibu qalu lam naku. Sasa wewe si muislamu utaswali vipi? Manake fanya bidii usilimu uswali, fanya bidii usilimu ufunge. Sasa haifai kuwapikia wasokuwa waislamu mtana wa Ramadhani kwa dalili, kwa kiegezo kwamba wao si waislamu. Itakuja tena. Je, kuwauzia chakula? Vyakula viko aina mbili. Kuna chakula ukimuuzia mtu atakula hapo hapo. Kuna chakula kwenye container, shauri yake. Akaenda nyuma huko akila, lakini kilikuwa chaweza kuliwa magharibi akiwezi. Itabidi sasa yao kununua sukari waenda kupika chai sasa au magharibi. Yao kununua mtewe waenda kupika sasa magharibi. Sasa lakini wewe umeweka juisi na glasi. Tilio juisi glasi moja. Hela mtu atabeba juisi ya glasi ya juisi paka nyumbani hapa. Au mtu akwambie, boss,
Nipe Coca-Cola baridi, usifungue, nipe tu. Hela Coca-Cola sasa yao baridi paka magharibi. Wina baridi gani wa kuketi? Bila shaka wewe kama hatukunwa hapa taizunguka nyuma tu. Tumefahamu eh? Haya. Haya masala mwanzo tumeyafahamu. Tumefahamu ni vipi? Hukumu ya kula kabla Ramadhani na hukumu kula baada ya? Tumeyafahamu haya. Sasa masala ya pili. Mzee anavodai kwamba mume yeye kwake ahesabu ni idi. Sasa ataka mkono wa idi. Hoya ataka mkono, ataka miguu ya idi. Mikono si ni mke atampa tu, ataka miguu ya idi. Ndio sio? Sawa kabisa. Mke amemaliza kumpa chakula ni makosa. Amekwenda kulala. Kama mke ajua mumewe ataka na lale na jinzi. Tena zipu weke upande wa nyuma. Lakini mwanamke amekwenda kulala na nakata kei. Ulikuwa ataka mume afanye nini? Aye kwete na mswafu afanye ruqya. Yaani wanawake wengine usingizia tu atimili kwa sitaki. Muulize. Wajua sengine usimhukumu mtu kabla hujajua lile tukio. Amekuja mwanao baba amenibaka ilikuwaje? Ah tulikuwa tumekwenda diani kutembea. Sasa wewe unataka mwende diani kisha mfanye umra. Utoke na msichana hapa paka diani. Hele diani watu wanataka kufanya nini? Kuna watu wanataka diani tablighi? Afadhali ukunda diani kule bichi. Barobaro na kijisichana wametukuana mpaka diani. Hela walikuwa wataka natija itoke natija gani? Sasa kabla ile kadhia kuipa hukumu mwanzo ijue hii kadhia, wajua alhukmu ala shay'i faru'un an tasawurihi. Siku zote unapotoa hukumu ya kitu ni kwamba una picha yake. Mwanzo jua wema eh mama. Ah mimi kwa sitaki. Ulilala vipi? Ah alikuwa nalala na leso moja tu. Wewe basi hutaki umelala na leso moja kama ulikuwa unataka labda ungefunga kama nyama buchari. Guu paja huku paja huku. Yake kuna mambo. Kwanza kuna nguo ukivaa ushamwambia mtu kwamba leo kuna vita vya Huneni. Unajua mtume alipigana zita za Huneni, hakuna kunena hapo. Ni ngumi tu yake. Sijui mmenifahamu hapa? Kuna nguo ukizivaa ni wajua sengine waweza kumuona mwanamke tupua si uvutie. Lakini kuna nguo ukimuona nazo mwanamke ah hutoki kosa. Kweli si kweli? Mudoa nyenya, askari wewe yaoa. Bado nguta kuta kutafutia basi. Baro baro ndio pevuka kina tike. Yake kuna nguo wallahi ukiziona mwanamke wewe hata kama ulikuwa kwa Mwenyezi siku hiyo umepanga ah mimi leo si swali kiyamu leli. Utaswali kiyamu leli na tahajudi. Utazikusanya zote raka hapo. Fema tezo. Sasa mwanamke asisingizie kwamba yeye wewe ataka mwambie mume wangu utalala chumbani au utalala chumba cha watoto. Nini? Ah mimi nitakujua tu. Ah mimi nitalala chumbani. Basi mimi nenda chumba cha watoto. Ukiingia funga kwa ndani. Mumeo atoka safari. Wewe nyumba umeifukiza. Yeye akutamani. Yaani roho uenda mbio namna hii. Kisha nene kuokoa mimi kwa sitaki. Kutaka kwa takotangaza kwenye Radio Rama. Yaki wanawake wasitudanganye. Masala mimi sita ni makosa kumakinisha mume mchana wa Ramadhani. Na wewe mume na huyu mke ni haramu wapata madhambi hafai kumsikiliza mumewe sema ya mume amenambia kiwa hulali na mimi misiradhi. Mwambie kuwa huradhi kuwa na maradhi. Hairuhusiwi. Ni makosa. Sasa huyu mume tukikwambia wewe hufai kula. Amekula. Tumwambia wewe hufai kula maana yake hufai kufanya tendo hili. Amefanya hili tendo. Ana madhambi ya kufanya tendo lakini hana kafara. Yoyote atakaye kufanya tendo la ndoa baada ya kula si wapi ni namna. Mimi sitoi ni kwamba lakini naeleza masala. Nishati kafara nishati iwe ulo swaumu umeharibu kwa ile lile tendo kuharibu kwa jambo jingine. Lakini mwanzo uliharibu ile swaumu yako. Baada ya kuharibu kaona ah yameshaharibika potelea mbali potelea potelea waswahili kukwambia. Ukenda ukafanya na mingine huna kafara. Lakini tusiogope kafara, tuogope nini? Dhambi. Wajua siku zote usiogope adhabu. Ogopa ule unayemkosea. Na ndio waungwana haogopi kwamba asema mimi ni mzalendo siwezi kuendea nchi yangu kinyume.
Una uzalendo. Nasa wewe si mzalendo kwa Mungu? Tumefahamu, ha? Naam, swala. Elewa vizuri. Mwanamke akibakwa lazima alipe ile saumu. Madhambi hana. Lakini haimaanishi kubakwa. Ni kama wewe umeshikiwa bunduki, ukapewa tembo, kuna zaidi. Wata kupewa maya zamzamu, kama ya zamzamu utakunwa kwa kushukuru, alhamdulillah. Umepewa tembo, huyajaliwa kuna tembo, umekunwa. Tutakwambia, ile swaumu imevundika, lakini kuilipa, lazima, haimanishi, hakuna kulipa. Yaki kuharibu jambo, haimanishi, kuharibu jambo ikiwa siku kwa kulazimishwa ni madhambi. Kama kwa kulazimishwa hukosekana yale, kunwa tembo ni madhambi. Lakini ikiwa umelazimishwa tutakwambia umekunwa tembo lakini huna lakini sio useme na hilo bakio simalize hata wakiwa hawakuoni fanya tupande kwa hiyo mke hana kulipa mke kulipa lazima amebakwa kwa khiari kulipa mke hana kafara tu yani hana ile kafara ya kufunga miezi miwili lakini kulipa ile siku lazima afanye nini Ailipe na madhambi anayo. Jamani ni mwanamke asiseme amelazimishwa kulazimishwa manake aliwahi kushikwa koo atuoneshe mmefinywa nimefanywa nini yani kama tujalie lao ingekuwa simu mewe angepamana naye kiasi gani mpaka akasave akashindwa sasa kawa hana uwezo lakini ati mume amemzuia tu utaswali uswali utaniumiza basi haswali yani jali alokushika na ukimwi utapamana naye vipi ama sisi wanaume la mwanamume hakuna way kusema mimi lazimishwa nkambaki haiwezekani mwanamke kulazimishwa kufanya tendo la haiwezekani mwanamume hafanyi ila kwa khiari wewe lao mwanamke akakwambia mimi nitakupa milioni kisha akakwambia Lakini ujue ndo mimi na chembe chembe za ukimwi nafikiri utapiga salamu hapo hapo tena kama wewe utakuwa madhhabu ya Malik manake madhhabu ya Malik salamu ni moja tu hata utaona ile ya pili utachelewa asalamu alaykum wa rahmatullahi hoyo yani kila kitu kimekufa fanya matezo mwanamume twafanya kwa hiari yetu ile tishio ni maelezo tu naam sasa swala langu sheka la pili yafaa mwanamume ajijua yeye Kwamba hamna kitu. Jongo hawezi kupanda mtungi. Afaa kuoa na amafa. Kabisa. Kwa sababu pia kuna wanawake wengine hawashuki mtungi. Ni kuzengeana tu wakawa ngoma. Draw. Yaki kuna wanawake pia hawana hamu ya kuolewa. Bana mimi sitaki mume nini sitaki dhiki bwana mambo ya kupandishana nguo kila siku mimi sina time hiyo mimi hata mwenyewe sina hamu na mimi pia kama wewe sina hamu tuoane ili angalau pia tustirike na maneno ya waja mimi watu wanaona labda mimi na mambo ya wanaume wanaume na ule mwanamke sengine zaombea waweza kuonekana na yeye kwamba na yeye ni nani ni kijiblendra yaki hutoki kwenye usalama yani wewe uishi na senti zako Na afia onekana, huowi. Lazima jamaa atakwambiaje? Una walakin. Kweli si kweli? Kweli. Na mwanamke onekana na afia yako, na uzuri wako, huolewi. Na bahati wapata. Watu watakusema, ule bana penda ule jike dume bana. Ni kweli si kweli? Kweli. Alowapa watu kumdhania mabaya kama yale ni nani? Ni yeye mwenyewe. Sasa, weza ngea kama hoyo, mwambie angalia. Mimi jongo langu halipandi mtungi na lako halishuki mtungi. Ndio tuoane tukate haya maneno. Bas. Hii ya kwanza. Ya pili, mimi natafuta mke tu wa kunipikia. Wa kuniangalia, lakini mke wa kustare naye ni urongo, mimi sina haja. Na pengine na ule mke naye aliolewa akaato hata hana hamu ya kuolewa ataka kulea watoto tu. Madamu amepata mume kama huyu. Mwenye akaikubalia? Ni kweli si kweli? Wajua hakuna kitu kama makubaliano. Bana mimi ni hivi. Au na yaweza kutokea mkakubaliana lakini
Ndugu zangu, aminini musiamini, kwenye ndoa kuna matukio mingi sana. Wewe waweza kuwa umeplani mimi nitakuwa hivi, nitakuwa hivi, ukienda totally 100% yakabadilika sivyo vile ulivyokuwa utarajia. Na kila ukitaraji ubadilishe sivyo. Ni kuambizana ukweli tu. Bana mimi nilivyotarajia sivyo. Nisaidie niwe vipi? Kila ninavyojitahidi haiwi. Sasa nifanye vipi? Mimi kweli Mungu ananijua, nilitaraji niwe mume mzuri, mume wa kisawasawa, mume, lakini najiona siwezi. Yani nimekuwa addicted maisha ya kuishi kama sina mke, kwangu ndio nimeyazoea. Nataka mke wa kuonana naye tu. Nionane naye siku nimejisikia kuonana naye, tuonane kumaliza, lakini masala mume wangu, mke wangu, mume wangu siyawezi. Yaki kuna watu hawawezi maisha ya kupa, ya kuwabampa tu bampa na nani? Mwanamke, wao waweza awe na mke, lakini yeye aishi kivyake na mke waishi wakitamaniana, wafanya nini? Wakutana. Hayote makubaliano. Ni mtu kuelewa M. Wajua kuna watu kwenye ndoa hutaka kuridhisha watu wingi. Anaandro matatizo. Watu naambia wewe umeolewa au vipi? Hawanioni na mume kwa ndapo hata kiani wakuone na mume. Yaani kuna wanawake hutukuliwa na waume zao siku zote wakaonesha kwenye majukwaa. Huyu ndo first lady, lakini ubaki hapo hapo kwenye jukwaa. Mume hana time nao. Ni kweli si kweli? Kweli. Wakatangazwa kila majukwaa, huyu ndo first lady, huyu ndo first lady, huyu first chairs, huyu first chair ni nini, kiti sio? Na kochi, sofa, huyu first sofa, eba, lakini akabaki hapo hapo. Yaki, mke ni ule ambaye kwamba lao akikuhitajia atakupata, na lao ukimhitajia utampata, hondo mke, hata kama watu hawamjui. Sasa yafaa katika dini, bora kuelezanwe. Haya, haya mume hakueleza. Mke kishtuka unamwambia mume, mume vipi siku ya kwanza? Ah, subiri na stress. Siku ya pili na stress. Siku ya tatu kumbe hana stress. Gearbox imevunjika. Kila jaribu kutia gea hakuna chochote, hakuingii chochote. Hakuna kutesana. Sharia mume akikubali kwamba kweli mimi sifai, hapo hapo kadhi waivunja ile ndoa. Hii yaitwa fast. La, mume amesema kwamba bwana gea alikuwa sikiingia, lakini sijui imeingia kwenye shimo gani. Mekokoka hizi gea. Sasa ndio nataka jaribu jaribu. Atapewa mwaka. Kwa sababu kuna watu wengine wakipambana na joto kali, mishipa mingine huvundika. Kuna wengine wakipambana na baridi, nizi tunazo huyayuka zikawa baridi. Sasa mpaka wapate wastani, yani temperature iwe sawa. Ibalance namna hii. Ikiwa iko high, gari ita hit. Ikiwa iko low, gari haiwezi kutembea vizuri. Sasa na wengine mpaka wapijwe jampa. Wapambane na kina Alkasus na sijui supu ya pweza. Master Feli, hizi zote nikutajia usizitangamanishe baba. Utatokwa na damu za pua. Upambane na kina nguru. Hizi zote nzito moto na joto hili. Baba za kutoka na basili. Maana unu moto wa utafuta sehemu ya kutoka. Ukikosa ndo pale utakuwa kwenye basili ukatoka na madamu ya pua na kwinginepo. Na sallallahu alaihi wasallam atara. Naam. Nani mwenye swala? Hakuna safari ambayo ni nyepesi, jambo dogo tu yavunja ile safari kama safari ya hija. Umeambiwa ukiwa na deni haijakulazimu. Mtu atakukopesha swa. Mtu ataka kupeleke bure. Yeye ataitolea kila kitu, pia haikulazimu. Kwa nini? Sije kesho ile akasema hata huyu nilimpeleka hija, toba ilahi. Maana kuna watu wakifanya kheri lazima watangaze. Kuna watu wakifanya kheri lazima. Yaani mtu atakuletea kisha kwambia, vipi bwana ulipenda zile chapati jana? La haula wala. Wewe umeniletea basi. Umeniletea M-Pesa unaambia, bwana bado namba ni ile ile. Naweza pia mara ni kutumia M-Pesa. Watakuwajulisha watu kwa mwaka yana. Yahi. Sasa Mwenyezi Mungu hataki wewe uende hija alafu uishi ukimwona ule alokupeka hija umekuwa ukimwona ule yeye mwenyewe umepanga kuya kuswali huku, ukimwona yeye umekwenda kuswali pande ule. Maana kuuliza
kulemaka na kuswali mazulia kama haya. Akikuona kwenye kutawadha kule Madina ukitawadha pia matawadha hivi hivi. Ah, mekukoma za hapa. Haisa haina haja. Sasa wewe unena picha ni haramu. Ulipata hiyo kwenda hija? Ah, si dharura. Alokuambia kwamba hija ukikua kuna dharura ya haramu fanya nani? Niambia huyo shekhe alosema kama kwenda hija haiwezekani mpaka dharura ya haramu, fanya hiyo haramu ili upate kwenda. Yaki msuteze shere bwana. Muyatakayo huyafanya msuyataka. Mapicha haramu. Na wewe picha yako ilipatikana vipi? Na hakuna mwanachuoni alhamdulillah. Hawa wanazuoni wanaosumbua sumbua bida bida haramu haramu wote wana picha. Tuateni na sisi tuone wazee wetu na wajukuu zetu waje kuona wazee wetu alhamdulillah. Kama ulikuwa kuna picha mtume mengi iomba nione. Raha sira. Yake ukimwona ule mpendaye una raha bwana. Una raha. Sasa hakuna zingi, hakuna kitu cha kukumbusha kumbukumbu kama picha. Mtume hakukataza picha, alikataza masanamu. Sitie sanamu kwako eh. Kini picha utaki wewe mwenyewe picha mbona upijwa picha wewe mbona urekodiwa mtume alirekodiwa eleza tu kwani maneno ya mtume ametufikia kwa kurekodi sisi yamefikia kwa kuandikwa waambie wanafundi wako wasirekodi wakati ya kwenye TikTok waandike tu mbona ya mtume amesikilia kama yako na wewe ya kweli yatafika hayafiki Imam Nawawi maneno yake yamefika hayakufika Imam Nawawi ameishi miaka 45 ametunga zitabu zaidi ya 45 Zitabu zimesikilia kila mahala. Alikuwa fungamano lake na mitandao? Na alomuumba mwenye akili ya mitandao. Na wewe kama una ikhlasi kweli, usiingie mitandaoni. Wewe utuharamishie amri, hii haifai, hii haifai. Kisha huko mitandaoni, hiyo mitandao imeitwa na mtume na au ya akhi. Hawa watu watakupoteza watu tu. Hawa wakatazao wote kwa mitandao na hawaneni mimi si radhi anitiao kwenye mitandao Mungu amlani. Yeye mwenye ajua kwamba kuna watu. Tena akasema wanisikie. Sasa mapato wanaoyafanya, mapato mengi hayafanyi visa, ikama. Lakini wewe alhamdulillah sisi shauri yao watakwenda kujibu wao. Swala pia ni kuhusu hii swala. Rawehe na utaratibu maalumu, sitakuwa short and clear, au sio? Je, hii swala tarawehe inao utaratibu maalumu kwamba utaratibu kama hunu ndio watakiwa ufanye ni utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio. Sisi kunaye mtu ambaye kwamba tunataka tukifanya iwe tumefanya perfect kama kumfuata mtume? Iko? Uko zaidi ambaye kwamba tufaa kuifakhiri naye kama bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Sasa swala iwe short and clear, kwa ufupi, ni ipi tarawehe ya mtume? Ya juzu au ya kinatainaka na kulu Allah? Ndio, sio hapo? Sini hapo tupatakapo? Haikuelezwa ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikuelezwa kwa mtume alikiswali ya juzu wala. Lakini mimi nataka nikueleze kitu kimoja. Kabla kusema mbona itarawehe yenu si ajuzu. Hapa namuona waamu ambao kwamba ni wakubwa zangu mimi walinitangulia amu Isite, Salim na Ahmad. Na nani mwingine kama huko anambie waamu ambao kwamba ni waamu wamenitangulia mimi. Maana wako jana kuna Huseni, hawa madogo zangu, siwezi kutolea mfano. Kuna muamu ambao walinitangulia mimi? Kweli sisi amu tarawehe ilikuwa ni ya kuandia, tukiandia alhakumu takathur, ndio? Alhakumu, lakini wajua ilikuwa kivipi? Ile tarawehe ikiswaliwa kama tupate sunna tarawehe. Kabla tarawehe watu wakisoma juzu. Baada tarawehe watu wakisoma hak. Kabla ya swala yoyote kuna watu usoma juzu. Na baada ya swala yoyote kuna watu usoma juzu. Yani kwa siku hazipungui zile swala zina juzu kabla na baada. Swala tano, mbili mara tano kwa siku. Ni kweli si kweli? Sasa mtu asoma kwa siku juzu kumi, wewe unataka kutaka kumsomesha tena kwenye swala? Si yatosha zile juzu kumi alosoma? Wewe umesoma juzu moja kwenye swala tu umekuwa huyo na hakuna kama wewe.
Tena juzu hiyo kwa kumsikiza mtu si wewe. Hayo yote ya maneno yote na ufidhuli yote ni ya kumsikiza mtu yeye hawezi hata kuisoma. Hawa watu walikiswali asli zile swala za wazee wetu walikuwa tarawehe zao zilikuwa fupi kwa sababu tarawehe ilikuwa ni mujarrad na wao wawe na swala wameziswali kwa wingi ndani ya Ramadhani. Lakini kama Qur'ani na hao nkwambiao hizo juzu za msikitini ni za msikitini na hakuna mtu alikikosa juzu za nyumbani. Hakuna mtu alikikosa, manake yeye akikwambia ah lao akiambiwa nyumbani ewe msikitini juzu na nkwambia la zile za juzu za msikitini na nyumba yangu nataka Ramadhani pia nao iwe saa zote ni nyumba ya kusoma. Tuko? Tuko hapo? Tumefahamu vizuri? Sasa haitaki kudhar la yaskhar qaumun min qaumin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ruba dirhamin sabaqat alfa dirham. Henda mtu akatoa shilingi ikashinda shilingi alfu. Hali alotoa na ikhlasi alotoa. Wewe usijigambe. Jiulize una ikhlasi kiasi gani? Wewe ndio. Bila shaka mimi nasema siku zote ikiwa kila kwenye sala tutakithirisha kusoma ni bora kuliko kufupiza. Lakini tusiwadharau wale wanaofupiliza kusoma tukaona tarawehe gani ile tarawehe ya watoto, tarawehe ina maana tarawehe ya kulu Allah. Wewe jua kulu Allah? Waijua kulu Allah au waisema tu? Sahaba mmoja ilikuwa kazi yake kila akiswalisha, akimaliza Fatiha rakaa kwanza kulu Allah, akimaliza Fatiha rakaa pili pia kulu Allah. Ah jamaa huyu hana sura nyingine. Wakati akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akashtakiwa, ya Rasulullah, huyu utupija kwa kulu Allah tu, si ndo lugha tulitumikao? Huyu utuandika kwa kulu Allah tu. Mtume akamuuliza yule bwana, bwana ni vipi wewe? Akamwambia ya Rasulullah, hakuna sura ilonipa mimi imani kama kulu Allah. Na mimi naona hakuna sura iloeleza sifa za Mwenyezi Mungu kama kulu Allah. Nikaipenda sana kulu Allah. Sasa mimi sioni mahala ambako kwamba ni muhimu pa kuisoma ila ndani ya Qur'ani. Mimi saa zote nasoma kulu Allah. Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibril. Hapo hapo amwambia Jibril, "Ya Jibril, nenda kamwambia Muhammad amwambie Mwenyezi Mungu amempenda huyo mtu kwa kuipenda kulu Allah." Hakumsikia mtume kumwambia soma kulu Allah. Ya khizakina mtu hiyo lam yathbut inda Rasulillah. Mtume hakufanya. Huyu pia mtume hakumsikia mtume alijifanyia yeye ya wataka ujue mambo mengine si lazima umsikie mtume. Ilikuwa yeye uswalisha aenda muulize mtume, mimi uswalisha nsome ni au sio? Lakini yeye mwenyewe alicreate ku create kwenyewe tena ni hayo kila siku andikiza watu kwa nini? Kila siku andikiza watu na hayajaliwa kumwona mtume hata kwa siku mbili amesema kulu Allah. Mtume hakumwambia kwanza makosa ya kwanza. La kwanza mimi sikuja kwambia. La pili mimi sijafanya. La tatu kwa nini usiniulize? La nne kwa nini umezua? Na mimi niko hai. Mtume tu alitaka kujua kwa nini kuna siri gani ya yeye? Akhi, watu kwa wamefanya na mtume huko wakajifanyia watakalo tusifanyie sisi? Muhimu lisitoke tu kwenye mipaka ya nini? Wewe ulosoma juzu, hebu billahi alaik. Wewe usoma juzu nzima kwenye tarawehe. Niambie umemsikia mtume gani? Hata Dhulkifli huyamsikia. Umemsikia mtume gani kwamba alikisoma juzu nzima kwenye kisha alikisoma kama wewe ukarakara? Kwani amakara aliyoweka ni mtume? Yahi, kuna mambo mengine tusameheane, lakini tukiwa tutaandamana nyankurete moyo mana nyankurete, yani bampa tu bampa kwa mtume. Wallahi wale wengi waida hiyo waofuata mtume wao ndio kinyume. Lakini basi tu hatuko kwenye hapo. Maadamu mtu amefanya kheri, pende fungia mato. Si haba watu himizana kwenye kheri, watu himizana yeye kukataza tu kwenye kheri. Asoma si muate asome kul huwallahu ahad Allahu akbar. Raka pili Allahu samad Allahu akbar. Si haba kuna mwingine hasomi kabisa. Nimko ya akhi, mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Bashiru
wala tunafiru. Mtu amefanya mwambie sawa, lakini siku ya pili fanya hivi. Kama hivyo fadhali usifanye. Ah! Hakuna dini ya fadhali usifanye. Kama kusoma kwa kulu Allah na inatanaka fadhali usiswali. Alikuambia fadhali usiswali? Kwa nini yako mekuswalia wewe? Akhi, dini bashiru wala tunafiru. Sahilisheni mambo. Msifukuze watu kwenye dini. Tumefahamu ha? Kwa hiyo hakuna design fulani. Kuna mtu mwenye swala? Sisi tuamini Ramadhani Mwenyezi Mungu tuangalia kwa jito la rahma. Lakini ni sisi tu tumemwambia kwa tumeamini Ramadhani. Lakini kumbe Mungu tuangalia kila siku. Ni sisi tumekosa imani, tuahitaji imani. Ama masala wa ma min dabbatin illa fil ardi illa ala Allahi. Yahi, dhamana kubwa hii. Leo, mzee, utanisamehe. Nitakuuliza swala. Wewe katika matajiri hapa Mombasa, waona nani mtajiri? Mtajiri hivi hapa Mombasa, waona nani ni tajiri? Wajuu ya fadhali. Nani atanitajia tajiri wa Kimombasa? Mombasa Cement. Lau mtu akaambiwa na mwenye Mombasa Cement, wewe sitaki ufanye kazi, resheni yako, nyumba yako, nini yako, kila kitu chako nitakusimamia mimi for the rest of your life, kwa maisha yako. Huyu bwana atakuwa akipita akizatiti, meukacha. Na wengi, watu wengi watakuwa akimwambia, si ndio? Ule umedhaminiwa bwana. Ule umedhaminiwa. Mwingine adhaminiwa pengine na Muhammad bin Salman. Multi-billionaire, si ndio? Mwingine adhaminiwa sijui na nani na nani. Ya khi, mara milioni Muislamu apewa dhamana na Allah. Yani Mungu akwambia usijali. Ndio mmoja alisema, lau serikali kanambia bwana Ahmad Albeti, tunataka uhakikishe wananchi wote umewalisha. Asema sitobabaika hata kidogo. Asema kwa nini? Kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu ashasema mimi ni juu yangu mimi kuwalisha. Lakini sasa hapa kuna nukta muhimu nataka nizungumze. Mungu amesema illa ala Allahi rizquha. Mimi kumruzuku. Wewe wajua kukosa pia riziki? Hapa ndipo mahala watu tunashindwa kuelewa. Kule kukosa yake si kila kupata, kwingine ni kupatwa. Sasa mtu amekwenda hoteli 5 star. Amekula chakula ndio imemsababishia maradhi ya pressure. Mekula ameliwa yeye. Mepata mepatwa. Simona, sikila kupata ni kupata, kwingine ni kupatwa. Angejua huyu hangekwenda hoteli ile. Mtu zingine hunwa kitu kikampalia. Angejua takapelekwa hospitali tena ulipe. Tena kwambia, "Wewe ngole Coca-Cola hapo donge tena." Ule hospitali metua ICU kwa Coca-Cola. Kwa Coca-Cola. Tena pangine Coca-Cola ya bure. Imemtumbukia nyongo. Sasa sikila kupata ni riziki. Sengine kule kukosa. Hendra Mungu akakukosesha kumbe ndo amekupa. Na hendra Mungu akakupa kumbe ndo amekukosesha. Ni zingapi tumezitolea senti sisi wenyewe zikatupa, zikatutia pressure, zikatutia maradhi, zikatutia maudhiko? Hakuna. Hakuna. Mimi niko na nyinyi. Hakuna kitu wewe siku moja umekitolea senti wewe mwenyewe, pengine ukakitolea na afia ukaenda ukakifuata, kisha ukajuta mayuto ya Firauni. Hakuna. Sasa umepata, umepatwa. Sasa kweli Mungu amesema wa ma'min dab, ni hakika. Kisha Mwenyezi Mungu katika riziki akasema si tu kwamba iko kwangu mimi, na hiyo riziki yenu haitoki ila juu. Wa fi samai rizqukum, mbinguni ndio kuna riziki. Hata Waswahili wakaifasiri wakakwambia kama waijua kaizibe. Hiyo yenye kuzibwa ni nini? Izibwao nini? Tundu. Izibwao huwa nini? Tundu yenyewe iko wapi? Mbinguni. Maanake kama ilikuwa ardhini haungambia izibe, ungambia fanya nini? Ifukie.
kilioko ardhini hakizibu ufanywa nini? Hufukiwa. Kilioko mbinguni, kilioko yundro hutumbuliwa. Sasa kwambia kama waijua nenda kaizibe, manake hakuna ijua. Lakini mtu kwambia wallahi nilikuwa napata na madili yangu yule ndio ameniharibia. Ah, sasa yule ndio ameijua kaiziba? Wajua maana kusema yule ndio alioniharibia, maana yake umesema yule ndio alokwenda kuifanya nini? Kuiziba. Na wewe kubali kwamba hakuna ijuao kwa sababu wewe mwenyewe huijui, ataijua mwingine. Tafuta. Sikiza ndugu yangu, hakuna weza kukuharibia riziki yako. Kama hakuna weza kukutengezea riziki yako. Yaweza kuwa ni sababu ya wewe kutengekewa. Naweza kuwa ni sababu ya wewe kuharibika, lakini si yeye. Si yeye. Sote tunajitengezea sisi wenyewe na sote tunajiharibia sisi wenyewe. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa. Sasa kipi kinachotufanya Ramadhani tuwe makini? Ni imani. Kipi isokuwa Ramadhani tuwe hatuna makini? Ni imani. Lakini yule mwenye imani ya Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani huwa maisha yake ni hayo hayo. Sasa ni mimi na wewe imani yetu. Ila Mtume aliusifu mwezi sallallahu alaihi wa sallam akasema shahrun yazdadu fihi rizqul mu'min. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Mungu hurizidisha riziki za wenye imani. Ni hayo mtu akakwambia karibu bwana. Tena si ziazi, mzee ametupigia mfano wa viazi. Akakukaribisha sambusa. Mala nitu utapata mtu akukaribisha sambusa? Subutu. Na akikwambia karibu sambusa ya viazi. Ya vegetable. Tena vegetable ya kilalo. Ramadhani mtu akakupa sambusa ya nyama bwana, si mchezo. Na nyinyi mwenye kuja na sambusa msije kwenye sahani watu 10 sambusa moja kwa kila mmoja ametolea makengeza. Nga kuja na sambusa 5-6. Ndio hapshi. Mtu akuja na vijisambusa. Kama sambusa moja itie fukoni. Utafanya watu washikwe na maradhi ya matumbo kwa kutia na degi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo zenye imani jamanini. Wallahi tunahitaji nyoyo zenye imani. Mungu atatukosesha imani. Wewe ukimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wallahi utaona mambo ya maajabu sana. Lakini ukiwa wasiwasi. Alhamdulillah. Tumshukuruni. Kuna watu wadhania matajiri na wallahi hawana chochote. Ni nini? Ile utulivu na imani alionayo. La ilaha illallahul azimul halim. La